Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika ya Mashariki. Hii ni Amka na Baraka One TV tarehe 25 za mwezi wa 5 2026, na mimi ni Rejabo Wakili Kabonga. Ili kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni mtasari wenyewe wa habari za moto. Rubaya Rumangabo, mashambulizi ya FARDC yawatia hasara kubwa M23. Uvira, James Fieka adui afunguka makubwa kuhusiana na tabia za FARDC kupitia Komanda Region. Luvungi, vitendo vya FARDC vya wachosha wazalendo kuwarudisha nyuma. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio ambayo yako nazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile usikose kushiriki na sisi katika operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Rubaya pamoja na Rumangabo na sehemu zingine ikiwemo pia mkoa wa Ituri. Tuanze moja kwa moja na maeneo ya Rumangabo pamoja na Rubaya ambako mashambulizi ya FARDC yawatia hasara kubwa magaidi wa M23. Vikosi vya magaidi wa M23 ambavyo vilikuja kwa ajili ya kuweza kuendesha mkutano na wanachama wao, ambao kwa wao wanasema ni mikutano ya kujaribu kujenga chama chao cha magaidi wa M23 ambacho kilikuwa kinaongozwa na bwana Erasto Bahati Musanga. Na baadaye usiku wa kuamkia tarehe 24 za mwezi wa 5 2026, hoteli ambako walifikia ndani ya kitongoji cha Rubaya ikiwa maeneo ya mbugani imeweza kushambuliwa na drones za FARDC, huku hasara kubwa ikitokea kwa upande wa magaidi wa M23. Shambuli hizi hilo ambalo lilishambulia guest house ambako inasemekana viongozi wakubwa wa M23 wamekuwa kizoea kuja hapo na kulala, liliweza kuleta hasara kubwa kwa magaidi wa M23. Taarifa kutoka Goma zinasema ya kwamba Bahati Musanga Erasto hayajulikani kama amepata majeraha ama atakuwa ameondoka kabla ya shambulizo hilo kufanyika, na ama vile shambulizo hilo lilifanyika akiwa yuko ndani ya gesti hiyo. Mpaka sasa hivi ripoti rasmi kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata kwa upande wa magaidi wa M23 kuhusiana na kifo cha Bahati Musanga Erasto bado akijathibitishwa. Shambulizi hilo ambalo lililenga viongozi wa M23 inasemekana limeweza kuleta hasara kubwa ya kijeshi pamoja na baadhi ya miundombinu ya kijeshi kuweza kuharibiwa. Hapa niko katikati mu hoteli ndani, baharibishije hoteli, baigize uburemo kabisa. Hoteli yote wameharibisha. Hapa niko katikati mule katikati kabisa. Hii ni reception Mulango. Na baada ya shambulizi hilo kufanyika huko maeneo ya Rubaya, shambulizi lingine lilifanyika maeneo ya Rumangabo ambako vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vimethibitisha kuhusika na shambulizo maeneo ya Rumangabo, lengo likiwa ni kulenga miundombinu ya kijeshi magaidi wa M23. Mashambulizi hayo yaliwafanya magaidi wa M23 kuweza kutoa pendekezo la kutaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuheshimu mikataba ya Washington pamoja na ile ya Doha, huku wakidai kwamba mashambulizi hayo yanawatia hasara na vile serikali inazidi kukeuka makubaliano ya Doha pamoja na Washington, ikiwemo vile na lile iliyofanyika hapa majuzi kati huko Uswizi. Katika masuala hayo tu ya mapigano, hiyo siku iliyofuata vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya tarehe 24 za mwezi wa 5 2026 vilifanikiwa kuingia ndani ya kitongoji cha Ihula
pamoja na Kisimba ndani ya groupment ya Kisimba tarafani Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini ni baada ya mapigano makali kati ya FARDC wazalendo huku wakipigana na magaidi wa M23. Mpaka sasa hivi hayo maeneo yako chini ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuwapiga magaidi wa M23. Kutokana na vyanzo vinavyotoka ndani ya groupment ya Kisimba vinasema ya kwamba magaidi wa M23 walianzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali maeneo ya Kibunanwa pamoja na Rungoma. Licha ya mashambulizi hayo, lakini bado waliambulia patufu, huku FARDC na uzalendo wakizidi kusonga mbele zaidi. Tukichukua hili swala la huko Ituri, upande wa Ituri baada ya Biakato na Nandie, sasa ni Mambasa pamoja na Niania, ikiwa kuelekea ndani ya kijiji cha Muchacha ambako vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vikiongozwa na kamanda wanaohusika na operesheni huko maeneo ya Ituri Brindo Mandevu vinaendelea kufanya harakati za kuwatafuta magaidi wa ADF NALU, huku usalama na amani raia na mali zao kulindwa ikiwa ni kipaumbele kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Après Biakato et Ndouye, la mission du général-major Bruno Mandevu a débuté sur l'axe Mambasa-Niania, traversant Epoulou et Banengaido, une zone qui avait connu un faible mouvement suite aux attaques des ADF contre plusieurs villages dans Muchacha. Grâce aux opérations menées par les forces armées de la République démocratique du Congo, un retour progressif de la population est désormais observé dans certaines entités se trouvant le long de la RN4, axe Mambasa-Niania. À Banengaido, situé près des 20 km de Muchacha, dans la chefferie des Bombo, le général-major Bruno Mandevu, accompagné de son état-major, a tenu une rencontre avec la communauté locale afin de renforcer les mariages civilo-militaires. Entre-temps, le samedi 23 mai dernier, les commandants du secteur opérationnel Ituri, le général-major Bruno Mandevu, a organisé un meeting populaire à l'esplanade de l'église catholique de Niania, située dans la chefferie de Bandaka. En tant qu'envoyé du commandant des opérations et gouvernant militaire de l'Ituri, le lieutenant-général Luboyanka Chamadjoni, le général-major Bruno Mandevu a présenté à la population son nouveau commandement militaire fermement engagé dans la traque des ADF. Il a lancé un appel vibrant porté sur la vigilance, exhortant la population à ne pas permettre à l'ennemi de s'infiltrer et de s'aimer les désordres au sein de leur communauté. Désormais, brisons les liens avec les ADF et parlons des mêmes langages. Alertons sur leur présence où qu'ils soient afin de rechercher la paix pour que le développement puisse s'observer. Ces déploiements et ces initiatives apportent un véritable souffle de soulagement pour la population de Niania qui a promis son soutien indéfectible au FARDC. Nous sommes contents de l'arrivée du général ici à Niania. Cela a vraiment donné de l'espoir à la population des chefferies des Bombo et des Bandaka. Déterminé à restaurer la paix et l'autorité de l'État, selon la vision du commandant suprême et chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, les FARDC réaffirment leur engagement face aux multiples menaces sécuritaires avec l'appui de la population. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko Rumangabo, Rubaya pia na Ituri, Ihula ambako kazi kubwa ya FARDC na wazalendo inazidi kuzaa matunda, ila mpaka sasa hivi ripoti ya kifo cha Bahati Musanga Erasto, gavana wa M23 bado akijathibitishwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata vile bado akijathibitishwa na upande wa magaidi wa M23. Tuchukue taarifa hizi kutoka Uvira ambako James Fieka Adui afunguka makubwa kutokana na komanda region. Baada ya ujumbe tata hatarishi unaosomeka kuwa ni wa kulenga kufanya makubwa ndani ya jiji la Uvira, James Fieka Adui mbele ya Baraka One TV na mwandishi wenu Rajab Wakili Kabonga baba la baba mzee wa Ngwasuma
Katika mazungumzo yetu pamoja na James Fyeka Adui, kulingana na ujumbe alotoa wa kusema kwamba Uvira kutakaa siku 4 hakufanyiki chochote, badala yake itakuwa ni mlio wa risasi ndio utasikika, na ni kutokana na maandamano ambayo yanaitishwa na wazalendo. James Fyeka Adui kwanza amethibitisha kwamba audio ni ya kwake, na vile amezungumzia kuhusiana na swala la kupiga risasi, akisema kwamba yalikuwa ni maneno wala haitofanyika, lakini masikitiko yake makubwa ni kwa Komandare Jo ambaye anaonekana kutokuthamini hata kidogo nguvu ambayo inafanywa na wazalendo, na kwa nini wazalendo warudishwe nyuma, pesa zao kwa nini wanyimwe. Mahojiano ya Baraka1 TV na James Fyeka Adui yalikuwa kama yafuatavyo. Kwa nini utengeneza ujio kama ile yenye kuleta paniki kwa population ya Uvira yenye wewe uko sanse kwa kuprotege? Asante sana, nitasalimu kwanza watu wote. Kama gisi unasema, naitwa James Fyeka Adui. Mimi niko mzalendo halisi, na kama nilishikilia silaha haiko kusema nikamata silaha juu ya uwizi, hapana. Toka tumboni mwa mama yangu Fyeka Adui hayawahi kuiba mtu au kuua mtu. Nadhani na mbingu zinajua na Mungu mwenyewe anajua hiyo. Kama mimi nilitoa ile audio nilisema haiko ya kupanike watu na haiko ya kuleta hofu hapa kwetu Uvira, pana. Kwanza nitapenda kuambia tu raia ya Uvira isiogope. Kama tulikamata silaha ni kwa ajili ya raia yetu na mali ya raia na nchi yetu. Ile audio nilitoa kwa ajili ya mheshimiwa Komandare Jo, ndio natuma nitoa ile audio jana. Nilitoa kwa sababu wakati M23 ijiretire pale Biriba huku plene Runingu, tukafata M23 kwa sababu kazi yetu ilifo tufate adui kwenye iko. Adui anatoka fasi kama gisi serikali ya mheshimiwa Rais Kisegeti nasema tuko mseselefe, na ni kweli tukakubali rais wetu na tukakubali rais ni mzalendo. Tukasema adui akitoka ilifo tumfuate kwenye taenda, ndio ilikuwa mlengo yetu. Na adui alipotoka pale Kabunambo tukafata adui, na adui akashimamia ni Kamanyola kule Katogota. Tukasema na sisi wazalendo pamoja na FRDC na waibu, sisi wote ni wamoja, tushikamane kiumoja, tufate adui kwenye adui akashimamia, na sisi ni pale pale, kwa sababu sisi wote tuko na kufia ni hii nchi. FRDC, waibu na wazalendo wanafia ni udongo yetu. Sasa mshangao tulipofika kule, Komandare Jo akasema yeye hataki kuona wazalendo kule kufro. Akasema wazalendo wote warudie kufro, watoke kule Kamanyola, Katogota, wakuje hapa Runingu. Ile tukajiwaza hatukumuelewa ni nini. Aliposema vile akasema mkuje Runingu, mimi mwenyewe Komandare Jo niko na pesa zenyu. Motivation yenu. Akatuambia kama pesa zetu za wazalendo, yani motivation amezipatia komanda wa unité spéciale ya wazalendo Sud Kivu, yani General Delphin Kalembe Ngomazito. Tulipokwenda kumuuliza General Delphin Kalembe akasema yeye hayui ile franga. Tukaona kama ile italeta conflict kwa sababu yeye General Delphin Kalembe anaongoza mamivuma ingine. Kalembe Ngomazito anaongoza bangine ba generale. Tukaona ile kauli ambayo alitoa kule kusema ya kwamba franga imezipa Ngomazito. Sasa tukakuyaona siye kama vile bakomanda wengine mamivuma, tutaleta chuki kati yetu na Ngomazito. Labda tutasema kama Ngomazito ndio anakula ile pesa yetu, kwa sababu Ngomazito alikatalaka ile franga hana, na kweli tukiwa kutanana ile franga Ngomazito hayapewa, kwa sababu hawawezi patia Ngomazito ya kutumba, hawayampatia kama hawayampatia Alegisi, hawayampatia kwa sababu Uvira tuko na sirikitile 4. Ndio maana tukaamua kutoa ile audio, na audio ambayo tulitoa haiko audio ya kuua mtu hapa. Ile swala na wananchi wa Uvira walikuwa shakuwa na wasiwasi mkubwa kusikia kwamba siku 4 tutashinda tuko tunapiga risasi mu Uvira, watu mstoke nje, msionekane nje, ni sisi wazalendo. Embu wapatie matumaini. Je, msimamo ni ule tutapiga masasi siku 4 ama kwa mabadiliko ambayo? Acha niambie raia ya Uvira yote na kando kupitia audio ambayo tulisema ya kwamba tutapiga masasi, ni kusema ya kwamba ile masasi hakuna. Hatuwezi trakase watu au watu wakose amani, hapana. Masasi zalilia kule kwenu.
utafuata interview hii yote majira ya saa 6 hapa Baraka1 TV na kusikiza mengi kutoka kwa General James Fyeka Adui. Unasikiza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mene Kashosi kutoka Australia, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwi na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Babiru Jabu Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam. Ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanasikiliza Baraka1 TV. Matangazo yetu pia unafuata vizuri kupitia TikTok ya Baraka1 TV na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti kutoka Luvungi, vitendo vya FARDC vya wachosha wazalendo. Kwa sasa hali ya kutokuwa na imani inazidi kudhihirika kati ya vikosi tihifu kwa serikali, huku upande mmoja FARDC, upande mwingine wazalendo. Kwa sasa mzalendo haitajiki kuonekana maeneo ya Luvungi. FARDC wamechukua hatua ya kuwatimua wazalendo wote ambao wako kwenye uwanja wa vita maeneo ya Luvungi, huku wakidai kwamba wazalendo wanatakiwa waweze kurudi nyuma na mbele kabisa waache vikosi tihifu kwa serikali. Hii mpango ina athara gani kwa wazalendo? Wazalendo kwa upande wao wanaona ni uzushi na halina mantiki yoyote. Badala yake wameweza kutengenezewa na kupandishwa ndani ya gari moja ili wote waweze kurudi maeneo ya Runingu. Kitendo hicho wazalendo wanataka kuungana kwa pamoja na kwenda kusaidiana Kivu ya Kaskazini, ama ikiwezekana waweze kufungua njia ya Katogota moja kwa moja kuliko kukaa nyuma huku wakiangalia wenzao Kivu ya Kaskazini wanavyozidi kumtwanga adui na kuzidi kusonga mbele. Huyu hapa Dawa ya Panya. Ni kitu kiliniluma sana, sikupenda kureaji wala nini. Mimi sikupanda mwele kamili. Sasa kenye nitasema kwa ndugu yangu wa Kongomani, mwenye kama benzetu wenye biko muaksi ya Nord Kivu, kweli sefike banajidone, banakubali kufa kule sai, banajitosha kusema tupigane. Na sio huko wenye tunabakia huko msidi Kivu, tunapasha kujidefend sasa munivo yetu. Tuangalie kama na sie benzetu kule tusibatie bako surcharger. Kama banakuwa surcharger, nguvu itakuwa mubaya, tutaresire vita kama tunachia aseme nguvu juu pasika biko na systeme moyo. Kama tunatakeshi hapa renfort yote natoka Goma, mabato inakuya. Kama Nord Kivu inaanza, utaona marenfort yote basolo yote walikuwa Mgoma, bote banaenda. Benye walikuwa wapi banaenda. Twende turenforcer kwenye kuna lamuka moto. Ndio systeme bako. Abana position tena. Kama kule moto na waka tu ya bien sûr. Na sio tunawasha moto tuko tunawapiga tu na tactique tu ya bien. Ya kumapiga ile yenyewe Mungu asa kutupatia ile uwezo ya mababu. Hana siku ngapi? Haina siku ngapi? Tushikamate trezo, tukamate utupende Butama Makuta. Tutafute kwanza kudefendre pays yetu. Bandu bakubwa ba general bote wenye banayua unakamata arme juu kudefendre pays. Hii swala ikala chini lumiza kichwa sana. Mzalendo aikalaka bilometraji ya hivi. Utende kala batoto watabakia tumiaka yote biko wanekala tu kuposition. Ni furaha gani biko nayo? Wakati mtoto anatoka kwabo anasema mimi naenda pigania nchi. Kisha umleto mikalishe fasi moja. Na ile nguvu, na ile motivation, na ile morale itaisha. Utajikuta unabakia bawili mkuposition batoto wanaenda. Ni mtu kama anatoka tu anasema mimi naenda ni kukamata arme kwenda kudefendre pays. Na anajitosha kweli na roho moja. Kisha unataka ututie huko. Morale shike kwa batoto na nguvu ya kupigana vita naisha. Na kila mmoja anasema tunabakia hapa miezi atufanye kitu. Mimi naenda kusalimia familia na anashinda sasa kurudi. Mtu anajitosha twende tupigane. Effectif ya batu na ndio vile nguvu nayo inakuwa bien na motivation itakuwa bien na tunashinda hivi.
tunapigana Kigurwe. Bali balikuwa na convoquer vita ni bana sisi bazalendo. Kuko FARDC mwenye anachokoza nani adui. Kuko hata FARDC gani mwenye anachokoza adui kusema leo tutaanza kubatake. Ni sisi ndio tunaanza kusema leo tutabatake na tunabatake bila plus hata na 50 personnes. Mtu walifika Kigurwe aliona mashimo ya maiti ya M23 kwenye balibazika. Mimi nawaza batu walifika Kigurwe tuko tunatuma batu baende bafike. Mtaona makaburi ya M23 kwenye balibazika. Na maarufu ngana nuka jileo. Tukisema leo tutabatake na tutabatake bien na tunabatake hata kusa hata 50 personnes par jour. Hata kama tunaweza pata blessé moya sie wala moro hata 100 personnes wala 50. Banani bana perde sana. Sie bondo bana perde sana. Na ndio effectif iko na diminuer na nguvu na shuka. Ndio maana mimi nasema komanda region tunasema sisi wa Kongomani. Parce que yoga mashiba Kongomani ukigusa mkongomani ukigusa mzalendo mmoja maana unagusa population. Parce que mimi mzalendo siko matricule, siko ku ordre yako wewe. Niko mkongomani, niko raia mwenye nakamata arme jua kudefendre pays yangu, na jua kudefendre bulongo yangu. Sitafuata komandima yako parce que kama utakuwa huko mtu ushakufanya trésor yako, utapenda kuniingiza mwele buchafu sawa vile chivirele buchafu yenyewe tuingiza kandani. Kupitia buchafu ya kuinamisha kichwa sana. Ndio nilituma Chivira alitufikisha mpaka kumwisho. Anaenda kutuingiza mtu mzima asambule kanywa ya minisio. Ilikuwa ni akili. Lile kujishusha, bazenegele kujifanya burafiki na Chivira, banampatia confiance, ile confiance ndio tuingiza mshida. Bazenegele bangapi walilumia mablesi juu ya confiance na Chivira. Kisha leo wewe naye unataka utulete confiance yako. Atupeni ile confiance, tunapenda confiance ya vita. Tupigane vita, ndio confiance. Mimi na wazo kwa hapa yapigana vita. Unaletoa Uvira unaletoa yapigana vita. Vita yenyewe inapiganiwa Makobola ti hapa tunafika hapa. Au yapigana hata vita moja. Kisha leo unataka kuanza kutosha bazalendo kwa maposition uanze kubaleta Uvira. Hatutaitika. Hatutaitika hata siku moja. Jamais. Ukiona mtu anakupatia macho, ananamisha kichwa. Usimupalule ukichwa. Usimdharau. Hapana. Aseme kichwa hiki kiko lupala, hapana. Anaona jana ananamisha ile kichwa. Na kama na kinula, anaweza kukinula na sura nyingine mbaya. Ndio kitu nitalomba kwa ndugu zetu wa Kongomani, tufungule macho sana. Kwa wa generaux. Na yoko huko bengine ba generaux biko wanaangalia, biko wanaganya relation ya bien, confiance ya bien. Juu gagner confiance na mtu benefice yako watafuta ku gouvernement. Bazalendo banapanda banaenda Runingu, kie bale tunaanza panda tunaenda Runingu. Tunarudia Runingu bana turudisha Runingu. Naona parade ya baibu bade nabo beko banafaa parade pale. Na ashia hapa tuko tunapanda Mkamaze, tunarudia Runingu. Tunaenda kwetu Runingu, tunarudia tena Runingu bama. Eske hii ni nini? Hii ni je? Bazalendo banapanda banaenda Runingu, kie bale tunaanza panda tunaenda Runingu. Tunarudia Runingu bana turudisha Runingu. Naona parade ya baibu bade nabo beko banafaa parade pale. Na ashia hapa tuko tunapanda Mkamaze, tunarudia Runingu. Tunaenda kwetu Runingu, tunarudia tena Runingu bama. Eske hii ni nini? Hii ni je? Mashambulizi mengine ya ndege isiyokuwa na rubani ya FARDC iliweza kufanya kazi huko maeneo ya Bisunzu ndani ya tarafa ya Masisi baada ya kuwakunguta magaidi wa M23. Bisunzu ni sehemu ambako kuna chimbwa madini na palikuwa panachimbwa madini ya bwana Izi Edward Mwanga Nchuchu ambaye mpaka sasa hivi yuko ndani ya gereza kwa makosa ya kuwasapoti magaidi wa M23. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Bye bye.